tuletee viazi shuleni mnaitwa Toms. Eh. Anaitwa nani? Abendi. Eh, Abendi. Abendi. Abendi baba lao. Baba lao. Abendi baba lao. Baba lao. Wataweza kweli? Hawapi. Kushindana naye? Hawapi. Hata wakiungana? Hawapi. Matusi kumtukana? Hawapi. Abendi baba lao. Baba lao. Abendi baba lao. Baba lao. Abendi baba lao. Baba lao. Wataweza kweli? Hawapi. Kushindana naye? Hawapi. Matusi kumtukana? Hawapi. Abendi baba lao. Baba lao. 2022. Baba lao. Abendi baba lao. Baba lao. Wataweza kweli? Hawapi. Kushindana naye? Hawapi.